Yes. Kwa hivyo umepoka mrembo sana. Sasa si unajua I'm the first end of the next governor of Nairobi. Sasa sasa sikia. Uhuru anajua hii maneno ya kukata watu 40%. Hii mtu inaitwa Kamau hata naenda kumuona saa hii. Wamemwekea fitina na Esther Basalis ndio hujawahi ona. Hata si Kamau ameniambia, nimeambiwa Muranga kutano ilifanywa kwa nyumba. Kama kunaenda mbaya. Okay. Alafu huyu Kamutu alifuta kamereta hewa zote zile zilipo kwa Kamau. Simu ya mtu ilikuwa nakata. Sasa utanaenda kuona Kamau. Tuna brief basi. Nitaku brief. Tunataka hata AG akuwe brief. Kuache kuwapa kuatana na hiyo kesi ya Nairobi kabisa. Ero? Ndiyo. Hata kuna story alikuwa ananiambia ya Chitembwe. Ni kama naenda hapo sura. Unaona mahali niko sahi, niko ingine tunaitanga 011 tu hapa. Chitembwe amefanya nini? Next ni hapo Club House, naenda hapo mbele. Chitembwe amefanya nini? Kuna kitu hiyo ya Chitembwe bila alikula pesa. Kuna kitu alikuwa anajaribu kuniambia. Na ile kumpiga mti. Hiyo nitaenda hapo saa hii, unajua sasa Kiari ame kodi Kiari aongei na watu. Amekodi Kiari kabisa. Aya, utanipigia basi. But you also look nice. Unajua, when mtu wapi? When mtu wapi? Lakini nakupenda sana. Mimi najua. Lakini unarudi unasahau unaniweka deputy governor. Kuna shida. Wewe ni ndani, nimekwambia mambo yangu na wewe, hata kama unasema mshongo ni mtu mbaya, sijui ma recording siku kuonekana. We used to record cartels. Kuweka mambo ya public confidence, not friends. Tumeanza kuongea na wewe, this is the 7th month. Umesikia mambo yangu na wewe mahali? Aya. Wacha nikuonyeshe matiti. Hebu fungua. Napo sitaonekana kama sisi, naona kuna kamera hapo juu. Hiyo hapo. Kwani ina wapo na nani kama? Fungua mashini nyoni. Dai mtamu sana inaka. Mfungua si. Na. Wewe ndiye hatari. Sasa. Kama si yake achukui siku yake. Unajua kama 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 submissions. Submissions huko. Submissions. Lakini kule I think they follow the law. Kule they follow the law. Hapana, huko ni law. Ni law. Huko.